Ndugu mgeni rasmi ambaye anaitwa Herman Matias Luanya, mdau wa michezo, karibu sana katika kituo cha kuinua na kukuza vipaji cha watoto na vijana cha Muonekano Sports Club. Ndugu mgeni rasmi, Muonekano Sports Club ni kituo cha kuinua na kukuza vipaji vya watoto na vijana. Kituo hichi cha michezo ambacho kimekuwa na mfano bora kwa watoto na vijana walioko mitaani na mashuleni ambao wanajituma katika michezo mbalimbali, mfano mpira wa miguu, mpira wa pete, mbio za polepole, michezo ya stadi za maisha na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, Muonekano Sports Club ilianza rasmi tarehe 13 ya mwezi wa 9 2015 na ilipata usajili wake tarehe 25 ya mwezi wa 10 2016 kupitia Baraza la Michezo Taifa BMT, namba ya usajili NSC 11589. Tulianza na vijana 25 tu. Mpaka sasa jumla tuna vijana na watoto 168 ambao wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Katika upande wa mpira wa miguu tuna watoto chini ya miaka 10, chini ya miaka 12, chini ya miaka 15, chini ya miaka 17 na chini ya miaka 20. Lakini katika nje na mpira tuna jogging club ambayo inachukua watu kutoka sehemu mbalimbali nje na mabibo na ndani ya mabibo kwa maana ya kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zao. Katika pia upande wa mpira wa pete tuna timu ya netball ambayo inafanya mazoezi siku za weekendi tu. Lakini pia tumeenda nje mbali zaidi. Katika michezo tuliyokuwa nayo tuna michezo ya stadi za maisha, ambayo michezo hii tunaifanya kabla ya mazoezi kwa maana ya kujengana katika mambo makuu matatu. Moja, swala zima la upande wa afya ya uzazi. Tunaamini katika vijana ambao tunao wana changamoto nyingi sana katika masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo tunayo hiyo program ambayo inafundisha michezo ya afya ya uzazi. Lakini pia tuna michezo ya ulinzi na usalama wa mtoto. Tunaamini kwa sababu tunadili na watoto chini ya miaka 10, tumeanzisha programu hiyo ya ulinzi na usalama wa mtoto, ambayo michezo hii tukicheza inamsaidia mtoto kuweza kujua haki zake, ulinzi wake, endapo anapata changamoto yoyote basi anajua sehemu gani ambayo anaweza kuripoti. Lakini pia tuna michezo ya usawa wa kijinsia ambayo inachukua nafasi kwa kuweka haki sawa kwa watoto wa kike na wa kiume kwenye shughuli mbalimbali nyumbani pamoja na shuleni. Nje na shughuli hizo zote ambazo tunafanya, lakini pia tuna mafanikio ambayo tumeyapata kama kituo cha Muonekano tangia tulipoanzisha. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio tuliyopata hadi sasa ni yafuatayo. Moja, kuunganisha Muonekano Sports Club na vituo vingine vya ndani na nje ya nchi. Mfano Kabwe Warriors City wanapatikana Zambia, United FC kutoka Burundi, Young Star kutoka Uganda, All Star Academy Dar es Salaam, La Masia Dar es Salaam, Moro Kids Morogoro, Island 255 Morogoro. Fanikio la pili, wachezaji wafuatao wanacheza timu zifuatazo wamepita hapa. Abdalla Kulandana yuko Fountain Gate ametokea hapa. Vincent Abubakar KMC ametokea hapa. Fazili Magambo Kiruvia ametokea hapa. Joeli Stefano TMA Star Arusha ametokea hapa. Aruna Mustafa Kiembe Samaki Zanzibar ametokea hapa. Ezekiel Lavez Kabwe Warriors City Zambia. Musini Hasani Ndanda FC Mtwara. Vincent Elias Mbeya City. Fanikio la tatu ambalo tumelipata, ndugu mgeni rasmi, uweza kushiriki mashindano mbalimbali, mfano JMK Tournament ambayo mwaka 2022 tulikuwa mabingwa. Island Tournament mwaka 2022 tulishia hatua ya robo finali. Ujamaa Tournament mwaka 2024 tulikuwa mabingwa. Gosa Cup mwaka 2023 tulishia 12 bora. Young Life Super Cup bingwa 2023, Bigwane Ramadhani Street Cup bingwa 2025. Fanikio la 4 ambalo tumelipata kama Muonekano, ndugu mgeni rasmi, mwaka 2025 2026 kwa mara ya kwanza Muonekano Sports Club imepata nafasi ya kushiriki ligi daraja la 3. Nimekuja hapa kama mdau wa michezo
kwa wito wa kuwa mgeni rasmi. Chama kina itifaki zake, lakini pia michezo na mambo ya kijamii yana itifaki zake. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kunialika, hilo la kwanza. Lakini la pili, ninawapongeza kwa kujitokeza na kuamua kushiriki michezo. Hii nadhani haifanyi kazi, eh? Inafanya, eh? Okay. Okay. Kwa hiyo ninawapongeza kwa kujitokeza na kushiriki michezo. Unajua, ukiachilia mbali huku duniani kwenye maisha ya kawaida, tuna vijana wengi ambao ni watoto wetu, wadogo zetu, wamekuwa wakijiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Ni kwa sababu huenda labda ya malezi au mazingira. Kwa hiyo tunapoona watoto na vijana wanaingia kwenye michezo, tunaona kuwa wamechagua jambo jema. Hebu mjipigie makofi kidogo. Kwa sababu wote tunajua michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini michezo itakutengenezea mtandao mzuri wa marafiki, na kwa hiyo unaweza ukajikuta hata kama ukufanikiwa sana kuendelea na michezo, lakini unaweza ukajikuta umefanikiwa kupitia marafiki wengine ambao umewapata kwenye michezo. Tunasema hivi kama mzazi, sasa nawaambia, siku zote ukitaka kufanikiwa ni lazima kwanza ujitokeze. Ukiwa umekaa nyumbani tu, hujitokezi, huonekani, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ukijiona angalau una kipaji cha michezo au unaweza kufanya kitu chochote, basi unatakiwa ujitokeze. Ukishajitokeza, maana yake ni kwamba utaonekana, si ndio? Alafu kishaonekana, basi kwa kile ambacho umepewa kufanya au umefanikiwa kufanya, tia bidii sana, au sio? Mimi Mkristo kidogo. Kwa hiyo tunasema kwamba kama umepata nafasi ya kufanya jambo fulani au watu fulani wamekupa kazi fulani, tunaamini kwamba hicho ulichopewa kufanya ndicho Mungu amekupa kufanya. Sasa hicho ulichopewa kufanya kifanye kwa akili yote, kwa nguvu yote, kwa moyo wote na kwa bidii zote, au sio? Sasa kwa mfano nyie, umependa kucheza mpira, umependa kushiriki kwenye mpira, si ndio? Sasa unapokuwa ukicheza mpira, weka akili yako yote pale, weka nguvu yako yote pale, weka moyo wako wote pale, ili mwisho wa siku uone mafanikio yanayotokana na jitihada na bidii ambazo umezifanya. Hapo vipi? Mafanikio kwa kila jitihada huwa ni ya hakika. Unapotia jitihada, unapotia bidii, unapofanya kitu fulani kwa moyo, matokeo huwa ni ya uhakika. Kwa hiyo ninawapongeza kwa ninyi kuchagua kushiriki kwenye michezo. Lakini tukirudi kwa upande wa chama kina jumuiya zake, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi kina jumuiya zake, na kuna moja kati ya jumuiya zake ina idara inayoshughulika na malezi na makuzi ya watoto, na kupitia idara hizo basi angalau pia tunaweza kushughulika na mambo yanayohusiana na makuzi ya vijana, na makuzi ya vijana ni pamoja na michezo, na kuna wakati nadhani tumekuwa na makombe au shughuli za michezo ambazo zinaratibiwa na chama kupitia jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo serikali inatambua kwamba kuna michezo, na inawekeza nguvu kuhakikisha kwamba vijana wetu wanashiriki michezo katika mazingira mazuri yanayofaa, ikiwa ni pamoja na kutengeneza sheria na taratibu na kanuni ambazo zitawawezesha watu kushiriki michezo vizuri. Lakini pia tumeona jitihada za serikali katika kujenga viwanja, na hata mkiona wakuu wa nchi wanatoa zawadi zile za magoli, mmesikia goli la mama, yote ile ni kuwatia moyo na kuwapa morali ili mkaze mwendo kwenye michezo, au sio?
Mkaze mwendo kwenye michezo, kwa sababu michezo ni ajira na ukifanya vizuri unatoka. Na niwaambie kitu, hakuna mtu anafanikiwa siku moja, kwamba umetokea tu mahali fulani ukajikuta unacheza Azam, unacheza Simba, unacheza Yanga, unacheza Arsenal, unacheza Man U. Haitokei ghafla. Ni lazima uanzie mahali fulani huku chini, halafu utakwenda unapanda ngazi kwa kadri ambavyo unatia bidii. Niwapongeze kwa hatua ambazo mmezipitia. Kumbe wakati ninapewa mwaliko sikujua kama Muonekano Klabu ni ya muda mrefu kiasi hiki. Hii ni klabu ina miaka 10 sasa. Hebu tujipigie makofi. Miaka 10 ni umri wa mtoto ambaye yuko shule sasa. Yuko shule kama darasa la 5 hivi, manake anajitambua. Na kama ni biashara, miaka 10 inayo sifa ya kuaminika na kukopesheka. Miaka 10 kwenye game sio kitu kidogo. Jipigieni makofi tena. Kwa hiyo katibu pamoja na uongozi wako, mwenyekiti, na viongozi wengine wa safu ya uongozi kwa klabu hii, mmeupiga mwingi sana. Miaka 10 sio kitu kidogo. Lakini pia nimeambiwa kwamba klabu hii ina makundi tofauti. Kwa hiyo kuna vijana wa football, lakini pia nimeambiwa kuna vijana wa netball. Naona sura kama za kupiga mpira kwa mguu. Vijana wa netball wapo hapa. Mpo ambao angalau wamewakilisha timu ya netball, mpo. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini pia katika risala nimeona kwamba klabu imefanya jitihada nyingi ya kuhusisha vijana wengine hata walio nje ya klabu, kuhakikisha kwamba inafanya wajibu wake katika ulinzi na usalama wa mtoto. Hongereni sana. Lakini pia mmeshiriki kwenye matukio na matamasha ya usawa wa kijinsia, niwapongeze sana. Hii afya ya uzazi inatuhusu. Hii afya ya uzazi inatuhusu kwa sababu kama kada wa Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi, yako mambo yanatuhusu, na kwa hiyo wakati mwingine mnapokuwa na matukio kama haya yanayohusisha afya ya uzazi, ulinzi na usalama wa watoto, usawa wa kijinsia, tafadhali fuata itifaki na tutakuwapo kushiriki pamoja nanyi. Sasa hapa kwenye jogging mbona hamjawahi kunialika? Hamuoni kama na mimi nafanania mbio? By the way, nimeshiriki mpira, nimecheza mpira sana sio kidogo. Kuanzia chandimu, alafu nikacheza shuleni, nikacheza shule ya sekondari, nimecheza chuo kikuu cha Dar es Salaam mpira wa miguu. Na kwa hiyo siku moja nikiwa napata nafasi nitakuwa nakuja na mimi nafanya mazoezi kidogo ili angalau niweze kuweka afya vizuri. Michezo. Sasa mimi sitaki ajira ya michezo, nataka michezo ya afya mimi binafsi. Sasa nijielekeze kwenye changamoto zenu. Alafu nitakuwa na maneno machache ya mwisho ya kuwaasa na kuwaachia. Nikifika mahali nikasahau maneno ya kuwaasa, basi unikumbushe kwamba hujatuasa. Sawa? Mimi ni mzazi kwenu, lakini pia mimi ni kaka yenu. Hapo imekaaje? Kuna dogo moja anaonekana mbishi pale. Okay. Upungufu wa vifaa vya michezo, mfano mipira, jezi, koni, soksi, pamoja na kukosa gharama za kushiriki mashindano mbalimbali ndani na nje ya mkoa. Kwanza nimeambiwa kwa mara ya kwanza ndio mmefika level hii mliofika sasa, si ndio? Ambayo ni daraja la 3 ngazi ya wilaya, si ndio? Jamani, tarehe 29 tunakwenda kupiga kura, si ndio? Mimi si nimeamua kuwa mwanachama wa Muonekano Sports Club, halafu nimekubali kuwa mlezi, si ndio? Sasa na mimi naleta ombi langu kwenu, msiniangushe, au sio?
Tarehe 29 Oktoba tunaenda kupiga kura, si ndio? Oktoba Imekaa vizuri sana. Sasa nione mikono ya wale wanaosema tarehe 29 Oktoba tunaenda kupiga kura. Yes, dogo umesomeka, imekaa vizuri sana. Haya. Sasa 29 tunaenda kutiki, lakini tunatiki kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, au sio? Tunatiki kwa mgombea wa nafasi ya uraisi Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa hiyo tunasema Samia mitano tena. Halafu tunatiki kwa mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi Profesa Kitila Mkumbo, kwa hiyo tunasema Kitila Mkumbo 5 tena. Halafu tunakwenda kutiki kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya udiwani Bi Ashura, kwa hiyo tunasema Ashura 5. Hapo vipi? Hapo sawa. Haya, mnaosema tunakwenda kupiga kura imekaaje? Na ndo maana niliwaambia salamu yangu ya mwisho, ili mipango yetu na sapoti yangu kwenu iende vizuri, kuna mahali lazima tunashirikisha serikali, si ndio? Tunapataje uwanja wa kufanyia mazoezi na kufanya michezo bila kumuhusisha diwani, bila kuihusisha halmashauri husika? Umeona eh? Kwa hiyo tunapomshika mkono vizuri diwani, kwanza tunaenda kifua mbele, tunamkumbusha tulikupigia kura, tulikuchagua. Kwa hiyo kamwambie na mbunge naye tunamshika shati, tulikupigia kura, tunataka uwanja wa michezo Muonekano Sports Club. Hapo vipi? Hapo sawa. Na mimi nitakuwa mbele pamoja nanyi kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Hapo vipi? Mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya uraisi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amesema kwamba ulinzi ni madhubuti, na kwa hiyo hakuna hofu yoyote, au sio? Sasa akisema yeye, nani tena anapinga? Na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama navyo vimetuhakikishia kwamba twende tukapige kura, wao watakuwepo kuhakikisha zoezi linaenda vizuri. Hapo vipi? Hapo sawa. Sasa jingine ni kwamba usiende kupiga kura mwenyewe, si ndio mchukue na shosti, shika mkono shosti, gonga mlango wa mwenzako, mchukue mshikaji msela mwenzako, twende tukapige kura. Na Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi wana kauli mbiu yao fulani, inasemaje ile? Nipitie tukatiki. Sasa usiende kutiki peke yako, au sio? Kwa hiyo tupitiane, halafu twende tukapige kura, tutiki kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, halafu turudi tusubiri matokeo. CCM oye! Sana, na asanteni kwa kuja, asanteni kwa kunialika. Tafadhali 29 twendeni tukapige kura. Michezo! Michezo! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Anthony Edward, ndio katibu mkuu wa kituo cha Muonekano Sports Club ambacho kinapatikana Mabibo, mtaa wa Jitegemee. Kwanza tupende kushukuru ndugu kiongozi kuweza kufika katika mwaliko wetu ambao tumempa ndugu Mheshimiwa Helmani Matias Lupanya kwa kuweza kuwa mgeni rasmi katika kituo chetu cha Muonekano siku ya leo. Lengo kubwa la kumuita ni kwa ajili ya kuangalia changamoto ambazo zinatukabili kama kituo, ili tuweze kufanikisha malengo ya vijana ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kucheza michezo mbalimbali katika kituo chetu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kuweza kufika ili kuweza kutusaidia changamoto hizi ambazo tunazo. Tunasema asante sana na Mungu aendelee kumbariki ili aweze kufanikisha malengo makuu kwa ajili ya vijana ambao wanapenda michezo. Lengo kubwa la Muonekano Sports Club ni kituo cha michezo ambacho kinapatikana Mabibo, mtaa wa Jitegemee. Lengo kubwa la kituo hiki ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao wanatoka katika mazingira hatarishi mashuleni pamoja na mtaani, kwa maana kuu ya kuweza kuwasaidia kuweza kufikia malengo yao katika ndoto zao ambazo wanazo katika michezo. Muonekano Sports Club ilianzishwa rasmi tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2015, ikiwa
rasmi imesajiliwa tarehe 20 mwezi wa 10 2016 kupitia Baraza la Michezo Taifa BMT kwa lengo kubwa la kuweza kusaidia vijana katika michezo mbalimbali. Lakini Muonekano Sports Club inajihusisha na michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, mbio za polepole pamoja na michezo ya stadi za maisha. Hii michezo ya stadi ya maisha imegawanyika katika makundi makuu matatu: afya ya uzazi, ulinzi na usalama wa mtoto, lakini na masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo nje na michezo ambayo tunaifanya hiyo, lakini pia tuna hiyo programu ambayo inasaidia kuweza kuhakikisha vijana wanafanikisha yale malengo ambayo wanayo katika changamoto ambazo wanazo. Kwa changamoto ni nyingi ambazo tunazo kama kituo, lakini katika changamoto hizi ambazo tunazo, nafikiri ndugu mheshimiwa Elimani Matiasi ameweza kutuahidi, lakini pia ameweza kusapoti vitu mbalimbali ambavyo sisi kama Muonekano tumeweza kuvipokea kwa ajili ya kuweza kufanikisha malengo. Tunasema asante sana na Mungu aendelee kumjalia apate maisha marefu sana. Ninaitwa Engineer Herman Matias Luhanya. Mimi ni mdau wa michezo, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Ubungo. Nilipata mwaliko kutoka kwa Muonekano Football Club. Hii ni klabu ambayo iko Mabibo jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo. Wamekuwa wakijihusisha na michezo ya mpira wa miguu, lakini pia michezo wa netball, na wamekuwa na jogging club pia, na wameshiriki kwenye matukio mbalimbali ya michezo ya kijamii. Wamehusisha makundi mbalimbali ya wanajamii katika michezo mbalimbali. Nilipata mwaliko kuja kuwasalimu, lakini pia kuwa mgeni rasmi kwenye tukio lao maalum ili waweze kueleza pia changamoto ambazo wanakutana nazo hasa kwa wakati huu. Klabu hii ya Muonekano wako wanashiriki ligi daraja la 3 kwa sasa ngazi ya wilaya ya Ubungo, na tayari wako kwenye hatua ya makundi timu 12, na kwa hiyo ziko changamoto kadha wa kadha ambazo bila shaka walitamani kupata mdau ambaye anaweza kuwashika mkono na kuwasaidia. Kwa hiyo nilipata mwaliko, na kwa kujali makundi haya na vijana wetu nimeamua kuitikia wito huo. Kwa hiyo leo nimekuwa nao, nimesikia changamoto zao, lakini la muhimu zaidi wameniomba kuwa mlezi wa klabu hii, na mimi nimekubali, lakini pia nimeomba kuwa mwanachama wa klabu hii. Lakini kwa kuzingatia kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, hiki ni kipindi cha uchaguzi, na mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi nimeitumia fursa hii pia kuwakumbusha vijana na kuwasisitiza kwamba tarehe 29 Oktoba wajitokeze kwenda kupiga kura. Jitokeze kupiga kura wao na jamaa zao na familia zao, na wapitiane kwenda kwenye vituo vya kupigia kura kwenda kufanya uchaguzi. Ni haki yao ya msingi. Lakini pamoja na kujitokeza kupiga kura, pia nimewaomba, mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi nimewaomba wakachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa vile wako Mabibo, nimewashauri wakamchague mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini wakamchague pia Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Ubungo, lakini pia wakamchague Biashura ambaye ni mgombea nafasi ya udiwani kata ya Mabibo. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo mazuri, nimepokea walioniitia, nami nimekubali kushirikiana nao kuhakikisha tunaboresha ushiriki wao kwenye michezo, lakini pia nimepokea mwaliko wa kuwa mwanachama na kuwa mlezi, lakini nao wamekubaliana nami kwamba tarehe 29 watajitokeza kwa wingi wao kwenda kupiga kura. Pamoja na hayo wamekubali kukichagua Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Asante sana engineer. Niseme tu ni kushukuru na kukupongeza kwa jinsi ambavyo unavyokitumikia Chama cha Mapinduzi kutafuta ushindi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Niseme waliokupa nafasi hii ya kuwa mjumbe wa kamati ya ushindi ya wilaya ya Ubungo hawakukosea. Hongera sana, Bwana awe nawe. Amen. Kutoka katika shule hii
Alhaji Makoe, mwanahabari wa Ubungo Media. Asanteni sana.